Zungumza kwa nguvu nikikuomba kwamba tishida tekulinachuba luya hakuna mtu atatatua tusiokuwa sisi wenyewe kwa kuba hesabu butamanu tangu 1963 mpaka sasa hesabu ya kwa kuba yubu ongosi yali nda manu kwa sababu hatujawahi kuwa katikati ya serikali ndani na tena at the center. Ndiyo mnaona mimi ambaye nimekuwa senator wenu kwa heshima kubwa, nimekuwa nikitembea na Wetangula na Mheshimiwa Mdabangi, lakini kufikia sasa mimi nimetembea niko mbele, wao bado wanajaribu kupika hesabu. Ni siasa yevere manya isimba nihitanga iswara. Isimba ikimerangi iswara ni ile yenye inakimbia mapema, inakimbizana nayo, lakini ile yenye inabaki nyumbani ikipiga hesabu huwa inalala njaa. Yulu bana merbaluya nunyona kuwapenda na shimana shiru paka mwenye vene mubebe na isirikali apana mwondabe musirikali amukabe na itawa isirikali ya Kenya 2022 mundu tsa kuba president wa Kenya mbora mweshmua manule ya kaba anu ashirimo sabu, lakini president wa Kenya mundu tsa kukurikura anangongo William Samoe Ruto. Sasa uamuzi ni wetu sisi kama Waluya. Tuko na ndugu yetu Mudavadi anataka kuwa rais, na hiyo sio makosa. Uamuzi ni wetu, tuamue kama tutasimama na Mudavadi mwenye atasimama kama rais alafu ashindwe na Uhuru, ama tuamue tusimame na na Ruto, ama tusimame na Ruto alafu Ruto wakati anaunda serikali waunde na Khalwale, waunde na Mudavadi, waunde na Wetangula, badala ya sisi kungoja wawe wakitupatia tukiwaomba. Ninamuomba hivi mwenye bana hivi shibala cha Kenya shiosi shei ya mamundu wa badanganga William Samoe Ruto kumera mukura kiamba mukiko yishi asiyobangai kura heta. Uhuru amekuja na